Hello everyone. Akina mama zetu, watoto wetu wale wamejifungua. Watoto wetu wale wamejifungua hasa kwa mambo na ACS hospitalini. Naomba uende uconfirm kama bado uko na figo mbili because imesemekana kuna madaktari wanakufanyia CS, wanakuzunguja mpaka ufanyiwe CS. Alafu in the process ya kufanya CS wanaiba tena hiyo kidney. So nilikuwa nataka ni appeal kwa wale watoto wetu wasichana wale wamejifungua kwa CS, waende wa confirm kama bado wako na hizo na figo mbili, kidneys mbili. Kuna madaktari rogues. Alafu tena tunaomba serikali kwa maternity ward, maternity wing, wale wana mali theater, mali wanafanyia surgery, sijui kama mtatuwekea CCTV because imesemekana wamama wengi, kuna wamama wengi after kujifungua kwa CS maisha tena irudi normal, na wengine wameconfirm hawana kidney moja na walikuwa na kidney kabla ya waende hiyo CS. So serikali, naomba mufanye mambo na mchunguze hii Ministry of Health, kuna mambo inaendelea kwa hospitali zetu. So mimi naomba sijui where are we safe now if the hospitals are the one selling our kidneys, where are we safe? Tuko safe wapi? Madaktari badala ya kututibu wanatunyang'anya kidney. Where are we safe now?